software ama vitu mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sitobezi tu kwenye kompyuta peke yake, nitabezi na vitu vingi, lakini sana sana kwenye mambo ya media. Kwa leo ya kuedit video nitaanza na Premiere Pro. Hii hapa ndio software yangu Premiere Pro. Naifungua, subiri kidogo ifunguke. Kwa hiyo kama unakiuka nywa maji kidogo au unaweza kurudi, kama system yako iko slow then nenda kaoge, utarudi utakuta imeshafunguka. Anyways, hapa unakuja kwenye new project. Jaribu unatakiwa ujue namna location ya sehemu ambayo kazi yako itakuwa saved. Kwa hiyo kwa mimi na browse hapa na kwenda kwenye kazi yangu, nataka ni save kwenye external hard drive, kwa sababu ukisave katika kompyuta yako mara nyingi inaweza kusababisha kompyuta yako iwe slow, kwa sababu unakuwa unajaribu kujaza vitu vingi, itakuwa nzito kufanya kazi. Kwa hiyo nakuja kwenye folder ambapo mimi naita project. Hapa nitatengeneza folder mpya, naenda kwenye new folder, au unaweza ku right click and kwenda kwenye new, then uta select folder. Lakini ni njia ndefu sana. Kwa shortcut unakuja kwenye new folder hapa, ambapo ni folder yetu sisi iko hapa, na name folder yangu labda niseme tutorial 1. That's it. Then una select folder, unarudi hapo, una name sasa kazi yako. Unatakiwa uweke jina kazi yako unaenda kuifanya, ili iweze kuwa rahisi kwako wewe kwenye kuitafuta na kuisave, ili uweze kuikumbuka ni nini tulikuwa nafanya. Kumbukumbu niseme. Kwa kazi yangu ya kwanza nasema labda kuingiza video. Nasema okay, una click enter. Kwa kila kitu hapo unaweza kukiacha kama kilivyo. Nitatekelezea vizuri baadaye kama kuna mtu ana swali. Kwenye sequence name hapa, kazi yako pia unaweza kuisave kama ulivyoisave step moja nyuma tuliotoka. Kwa hapa tunasema kuingiza video. Unabonyeza enter ama unakuja kwenye okay. Now itafunguka kupa nafasi kuweza kuingiza video zako. Huu ndio muonekano wa Premiere Pro. Muonekano wa Premiere Pro ambao mimi natumia. Premiere Pro yangu mimi ni ya let me check. Natumia Premiere Pro ya CS6 ambayo iko Premiere Pro hapa CS6 as you see. Thank you. Haya, sasa tunarudi kwenye kuingiza file yako. Sasa kuna shortcuts ambazo unakutumia kwenye kuingiza file yako, au unaweza kwenda kwenye njia ndefu ambayo itakuwa rahisi kwa mtu mwingine kujifunza. Unakuja kwenye file, unakuja kwenye import kama unaona hii ya mwisho hapa CTRL+I. Hii ni shortcut yako, kwamba kuliko kwenda kwenye file anakuja kwenye import, unaweza tu kubonyeza kwenye keyboard yako Ctrl+I, which itakupa nafasi kwenda kutafuta file ambayo unataka kuimport kwenye software yako. Lakini kwa njia ndefu huwezi kumsaidia mtu mwingine ambaye anajifunza kwa urahisi, yani mwepesi, mzito kwenye kuelewa, which hata mimi nilikuwa hivyo before. Kwa inabidi kwenye njia ndefu. So unakuja kwenye file, unakuja kwenye import, unatafuta video ambayo unataka kuifanyia kazi. So today nitakwenda kutafuta video. Let me see, I have a lot of videos, but nitatafuta video gani ambayo itakuwa rahisi sana kwenye kuelezea kitu. Kwenye project, kwenye kwa sababu bado natafuta video, naweza nika fast forward video kwenye kipande ili tuweze kuokoa muda kidogo. Okay, now nimetoka kwenye hard drive yangu, nimeenda kwenye iPhone, then nikapata file folders here, lakini nitakwenda kwenye random video ambayo nataka kuzitumia. Sasa labda tuanze kutumia video, labda let's say hii hapa. Una open hiyo video yako, itakuja hapa, itaingia kwenye software, over here. Hiyo ndio namna ya kuimport video kwenye Premiere Pro. Hapo umeshaileta kwenye file, lakini je, unataka kuitumia namna gani? Kwa hiyo video yako iko hapa, na hii sehemu hapa inaitwa timeline, of which video yako kama unataka kuanza kuifanyia kazi, unaweza kuichukua na kuidrop hapa. Unaidrag, you hold it katika mouse yako, unaibonyeza kwa muda mrefu, yani
usibonyeza na kuacha, unaibonyeza na kuishikilia, unaileta kwenye timeline yako. Sasa hapa inategemea, hii unaweza kupata message ya clip mismatch warning kwamba ulivyorekodi wewe unaweza kuwa umerekodi katika format, katika size of format file tofauti na ili ulivyofungulia Premiere Pro yako. Sasa inakuuliza unataka ubadilishe sequence ama unataka kuiweka kama ulivyorekodi. Lakini kutokana kwamba inategemea kama ulirekodi katika quality unayoitaka, basi iache, unataka uiache kwenye existing settings. Au kama unataka kuibadilisha iweze kuendana na sequence mpya, unaweza kaibadilisha. Lakini mimi nataka ibaki kama nilivyorekodi, kwa na keep existing records. Okay, so hapa file yetu ishakuja hapa, kwa which inakuja na audio, lakini sio kila mtu anarekodi video anataka audio yake, kwa sababu wengine wanachukua video ambazo zina audio zenye kelele. Kwa hiyo nitaonesha baadaye kama mtu anataka kujua namna ya kutofautisha, namna ya kuachisha video na audio. Kama unavyoona hapa tuko na section ya audio na kuju tuna section ya video. Kwa kuna mwingine anataka atumie video peke yake bila audio, kuna namna ya kutenganisha hizi. Tafadhali kama unataka kujua unaweza kanicheck. Unaweza comment au kuuliza namna gani ya kutenganisha audio na video kwenye Premiere Pro. Kwa hiyo ndo namna kuimport video kwenye Premiere Pro. Au umeelewa? Na kama kuna swali zaidi katika namna ya kuimport unaweza kuulizana. Lakini pia mbali na hapo, na delete part hapa. Hii ndio video yako. Lakini kama unataka kufanya hii video yako isije yote hapa au na urefu wake wote, double click video itakupa sehemu hapa inaitwa source. Hii inaweza kusaidia wewe ku-preview video yako na unataka kuchukua na sehemu gani exactly. Kwa mfano mimi nataka nichukue sehemu ambayo moto unawaka. Labda nataka nianzie hapa hivi. Kwa hiyo nabonyeza hii mark ambayo mark in ambayo itakata, yani kuanzia wapi unataka video yako ianze. Labda ije mpaka hapa. Kwa mark out. Kwa hiki kipisi kuanzia hapa mpaka hapa ndio peke yake nitakachokichukua kukileta kwenye timeline. Kwa kama nikichukua nikidondosha hapa, hii unaona ilivyo ndogo na kibisi hii kama tulivyoelekeza mara ya kwanza. Kama unavyoona ilivyo ndogo hapa, maana imechukua kipande kidogo sana. Kwa unaweza kwa kufanya hii iweze kuonekana hii timeline ni ndefu sana kwa sababu hatujafanya setting yote kwamba iwe na urefu wa namna gani, ufupi wa namna gani. Kwa hiyo ili kuifanya kazi yako uweze kuiona vizuri hapa, unaweza ukaja hapa chini ukaidrag, unaisukuma kwa kushikilia mouse yako. Nadhani tumeelewana hapo. Kama kuna swali taulizana pia. Kwa hii inakusaidia kuweza kuexpand hiyo, kuiongeza urefu kwenye timeline yako ili kuweza kujua namna gani ya kuifanyia chochote unataka kukifanya. Kwa hiyo ndio namna ya kuingiza video katika Premiere Pro. Kama kuna swali basi tutaulizana. Asante kwa kutazama. Usisahau ku-like, ku-subscribe and to share to somebody else. Thank you so much and wait for the next.